matunda nyomba na chochote. Wewe anaenda kunyeshewa akichuna kahawa kama hajui bei. Na tunasema galau saa hii inaonekana itafika hapo shilingi 80 ama 80. Ni jukumu yetu kama viongozi wenu to make sure bei ile tutaweka ya kahawa isiende chini ya shilingi 100 na kwenda juu, kwa sababu tunataka mkulima akienda shambani anaweza kufanya mahesabu yake ya inputs ndio aweze kutengeneza biashara ya kahawa ama ukulima wa kahawa ukue biashara. Pia tuliweka 7.25 billion katika hiyo supplementary ya kuangalia wakulima maneno ya fertilizer, na hiyo ni fertilizer ya mahindi na pia ya cash crops including our tea ama majani chai. Na pia katika ukulima tunataka tu encourage ile tunaitwa value chains. Sio watu tu wanaenda shambani ati biashara yetu inamalizikia hapo. Tunataka biashara ya ukulima tunafanya value addition. Value addition itaweza mkulima faida yake iongezeke kiasi. Na kwa maana in every county tumeweka pesa katika budget ya kutengeneza viwanda in all our 47 counties. Na hizo viwanda zinaangazia kuweka value ama value addition in our agricultural produce. Kuna kitu ningeenda kumalizia. Kuna kitu tumefanya juzi ambayo nikiona mama wetu hapa na pia baba zetu hapa inanipea furaha kwa roho. Katika hiyo wakati tulikuwa tunatengeneza hiyo budget nimesema ya supplementary, tuliongea na president a few hours kabla niende parliament kupeleka hiyo budget, na akaniuliza kama nakumbuka tumesajili ama tumehakikisha wazee wetu upya. Mnajua last year tumesema wale wazee wetu watatu wetu wamefikisha 7 years na wale tulia disabled wawekwe kwa register. Tunakumbuka hiyo? Yes. Na rais wetu akanikumbusha na tukaweka shilingi bilioni 2. Nikataka niwahakikishie kama wazazi wetu wa Kenya yote wale wako 7 years na baba, from next month tunataka waanze kupata pesa yao wale wamewekwa ili kazini. Na tumesema kabla mheshimiwa Kirema alipo mshahara yake, kabla Dede Njoro alipo mshahara yake, tutakuwa kwanza tunatumia hawa wazazi wetu pesa yao. Na pia rais amesema hiyo pesa sio lazima wazazi wetu atunatumiwa pesa hapa unaenda pale kutoa. Tumesema hiyo pesa kwa sababu wakina wengi wako na simu, wazazi wetu wakuwe wanatumiwa hiyo pesa kwa mpesa mtu anatolea nyumbani. Iko mambo mengi ambayo tumefanya, lakini hiyo sio siku ya hayo. Nikitaka tu nimalizie kwa kusema haya ya mwisho in maybe less than 2 minutes. Mimi nikiwa hapa vile mmesikia niko nyumbani, kwa sababu hata mjumbe wenu ni kama kaka yangu. Zikitaka niwahakikishie hivi, nikiwa hapa central event, project zote za mbele ambazo zimekwama na haswa za barabara, mjue kitu lazima tuweke pesa na zikamilike. Na hiyo mjumbe, hiyo rais ashakuambia wakati pesa inapatikana hivi na naona ni hii pale tunapetuka karibu kutengeneza. Ile barabara yote imekoma central event, ile barabara yote imekoma kule Burundi, ile barabara yote imekoma kule Tanzania, barabara zote zimekoma kule Yembe, hata Tharaka Nithi, hata Kenya yote. Lazima tu prioritize hizo barabara zikamilike kwa sababu zinafaidi sana biashara yetu ya ukulima. Jambo la pili, mimi nikisimama hapa hata mimi nakubaliana na hawa wote. Mambo Kenya sio iko hapa. Na mimi nikiwa nyumbani sinajiona kwa nini anajiona hapa. Nikuonyeshana sisi ni watu moja. Na mimi nataka niunge mkono hawa viongozi wetu. Barabara za Mau Mau lazima pia zipite na zisaidie watu wa Meru. Nisaidie watu wa Tharaka Nithi, nisaidie watu wa Embu County, na nisaidie pahali popote. Mau Mau ni Mau Mau.
nasikia hapa ilikuwa so hata mimi nitawaruka mkono inahitaji kutimaliza hizi miradi ambazo zinaendelea zikikwamuka turudi hapo nyuma kidogo tujue ya kwamba hizi barabara za maumau kukamilika kwa hiyo barabara ni hiyo barabara ikifika mbele na hiyo tujue mama kukamilika kwa hiyo barabara ni hiyo barabara ikifika Tharaka Nithi County kukamilika kwa hiyo barabara ni ikifika Embu County kwa sababu hao watu wote wanajivunia ya kwamba walishiriki sana kwa kupigania uhuru wa nchi yetu na kwa hiyo mwezi huu wa Kirima wewe kuzidi hapo lakini unanidanganya sana Kirima akitaka kitu katika budget inabidi uweke tu uondoe maneno lakini kwa sababu nimeona hawa watuzi wetu ndio wanatutuma sasa wewe hata nitaweka kiti yako kama naendako kwa ofisi wewe tu unakuja na kila wakati unakuja kwa sababu unafurahi sana hapa tukizungumza na hayo mengi na pia tutamalizia pale nje kwa mchango mimi nashukuru sana na Mungu awabariki na ya mwisho unajua pasta mimi nimeenda kanisa mingi lakini ni pahali chache nimeenda nikapata wazee wanaimba kama hawa wazee wa kanisa hawa wengine ni kama baba zangu wengine ni kama ndugu zangu tafadhali mkanyagie hapo kazi yote tukifanyia Mungu hakuna hata kazi ya kupotea hata sisi wengine wetu Mungu ametujalia kwa vile pengine wenye wamekuja mbele zetu walijipeana kwa kanisa so muendelee hivyo hivyo na mimi mpaka akinikubalisha nimeona wamama wengi walikuwa wameimba hapo mbeleni ukinikubalisha hata kama nikitabaa ama nini hiyo timu ya wazee wetu na hii timu ya mama wetu najua vijana mwezi mmoja wataongea pengine baadaye wanikubalishe hata kama itatosha karibu form 3 ya kasatu peke yake mimi nitanunua na mimi nataka hiyo team ya wazee ambao wanaimba hapa wanaingia kukuu wetu na huyo pia tunatukuza wote mimi ningeomba hata kama itatosha koti mimi nitawapea 50,000 na hiyo wetu ambao pia wanafanya kazi ya Mungu kushukuru Mungu kuibia hata wao mtanua uniform ya 50,000 na hiyo kazi yote sio mimi ndio tumeshikana mheshimiwa mimi Kirima mkashikana na Litikri mkashikana na Nobel na mkashikana pia na mheshimiwa Dorothy na MC wetu na badala pasta kwenye pita tutasukuma hapo